Nauliza tumba. Yes. Watu wa Sianda. Hata kama naenda tauli siku nyingine. Sasa tulikuwa Kakamega Town juzi, sio? Watu walikuwa kama nyinyi mara 20. Na akatosha akashindwa kupatiana. Sasa napatia kina nani hapa? Sio kule basi. Hata boda boda sijaona tumba. Wewe wako wapi? Wako wapi watu wa boda boda? Hata 10 boda boda. Ukienda kwa ballot box
na upande za Buda utapata kando yako iko jina inaitwa Mtolera. Sasa ukipigia Samla pia umepigia Mtolera. Naenda kueleza serikali vijana hapa Endolanga mimi sio kwa ubaya lakini watu wakufagia ati waende wakimbie mbio ati makaratasi certificate of good conduct hawa mbona wamekosa wapi ndio waende kuwawekea certificate of good conduct. Mheshimiwa, ukienda huko chukua wamama 500 kila sub-county wapatie, hiyo tena ni ngumu. Naona iko mkopo ya serikali ati mtu atoka hapa Shanda aende Kakamega loni ya shilingi 5000 hiyo na haki kweli? Hapa Shanda hapo ndani ya soko inataka renovation, tuongeze nafasi, kila mama apate nafasi ya kupata ya kufanya nini biashara. Vijana wetu wa bodaboda wakienda Mnyazi wanashikwa ati wanataka stika. Vijana wa bodaboda ndio anipe tajiri ya pikipiki ya tafuta yake ya nyumba tena anipe serikali ya kaunti. Vijana achilia wafanye bodaboda bila kuwajali ati wanalipa nini, ukweli ama uongo? Na uongeze pesa ya kuleta mashinani. Asanti, asanti, asanti sana. Wandu wa Shanda Mirembe, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ayub Savula Angatia, mtoto wa pasta. Mimi ni kijana kama vijana wenzangu wale. Bunge nimeingia nikiwa 32 years, na kazi niliresign nikiwa 27 years, nikaingia biashara na Mungu amenibariki, na kwa mapenzi ya Mungu nimefika hapa Shanda ili ninene na vijana wenzangu, ninene na mama wenzangu wa mama hawa, ninene na wazee. Mimi nimekuwa niko Busia kwa biashara yangu. Simajua bunge tumeenda recess kuanzia jana. Ni kwa sababu unaona mimi nimevaa kama kijana. Hata mkinipatia demu hapa nitaoa. Kama mnaona. Mimi kijana bwana. Hapa. Ndio niweke mwanga kwa nyumba. Sawa sawa. Sasa nikiwa kule Busia nikapata simu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Akaniambia nikitoka Busia nipitie hapa, kuna kijana wenyu anaitwa Mtovero anataka kuingia kwa chama cha ANC. Mnakubali Mtovero ANC? Wangapi wanakubali Mtovero ANC? Wangapi wanakubali? Haya, piga picha sawa sawa. Asante, asante. Sasa mimi naona nyinyi niko sawa. Hii soko yote kila mtu anapata kitu. Kuja kutetemeka. Waonge, nataka kuambia mimi nikiingia kama gavana wa kaunti hii, the first 100 days moshi itakuwa inawaka mumia sugar. First 100 days nimetenda na nimetenda. Mimi mjawahi nipigia kura jamii ya Wanga, lakini mimi nilienda nikatafuta mwekezaji anaitwa Devki, akaweka shilingi bilioni 5 anataka kuweka mumia sugar company ya mke. Watu wakaleta siasa, wakaenda kwa matanga wakapigana, wengine wakaenda kotini. Saa hii mwekezaji kweli? Saa hii mnaye kweli? Mimi niamini, mimi the first 100 days mumia sugar moshi itawaka. Tumeona vijana, serikali inaumiza sana ya national government na pia county government, kwa sababu mnachukua loans na wanaambia loans na mlipe na riba. Mimi nikiingia kama gavana, the first 100 days kwanza vijana nataka kwanza mwanzishe leo vikundi na mnipatie hiyo list. Tukiingia the first 100 days nawapatia grant free na mtalipa kwa pesa yenu, pesa yenu kufanya biashara. Mtu hana shilingi 200 kwa mfuko, unao
biashara na wananchi wake. Kule central Uhuru anatengeneza linzi ya vijana, anawapatia grants. Boda boda mtengeneze, mtapewa pesa free yenye mtafanyia nyenye kuinua nyenye. Wamama pia muande saa hii mtengeneze linzi yenu. Mimi nikiingia the first 100 days na wapatia grant kutoka Kakamega County na mlipi. Hiyo ndio kuinua watu wetu kutoka kwa umaskini. Tunaelewana? Ule mwenye anasafisha hii soko, tutatengeneza team ya vijana na wamama, na pesa yenu mtalipiwa hapa. Na mimi pia nikiingia kama gavana, siku 100 ya kwanza hapa Shianda Market tuta upgrade iwe municipality status. Simnona nimewapangia vizuri. Mimi natosha ama sitoshi? Wangapi wanasema sasa natosha kuwa gavana? Hebu nieleze kwa mikono. Na wale mmesimama na mimi, huyu ni kijana wa Chopa. Mjifunge mshipi sawa sawa. Nitawatetemesha, nitawararua, nitawagaragaza na nitawakula. Naelewana hapo? Mimi hapa Shianda nasikia jamaa mwingine jirani yangu. Unajua jirani yangu ni nani? Kule Tarbo jirani yangu anaitwa nani? Kuna jirani yangu anaitwa William Samuel Ruto. Huyo jamaa ananishindia tu miaka na wizi. Hakuna kitu kingine ananishindia. Hakuna. Kama ni ndege ninayo. Kama ni pesa ninayo. Kama ni bibi ninataki yana moja. Hey, mtu. Kama ni kwenda mbinguni, mimi ni mtoto wa pasta nitatangulia mbinguni. Mnaelewana? Wangapi watapatia mtoto wa pasta kura ya gavana hapa? Nikimalizia, jameni, kuna uvumi. Na mimi kama deputy party leader ya chama cha ANC, I'm the youngest deputy party leader wa chama Kenya mzima. Kuna uvumi watu wanasema, oh Musalia anataka kuenda kwa Ruto. Oh Musalia anaenda kwa Ruto usiku. Mimi nataka kuhakikishia, Musalia ni mwanaume na makende mbili na Musalia atafika debe. Musalia atafika debe. Wangapi wanasema Musalia afike debe? Sisi hatuna uhusiano na William Samoei Ruto. Sisi kijana wetu ni Musalia Mudavadi na tutahakikisha Musalia amefika kwa debe. Na mimi nitahakikisha nimelete Musalia hapa kwa soko. Sisi tuna focus mbele. Maneno ya Ruto forget. Na Musalia akijaribu kwenda kwa Ruto ataenda peke yake. Hataenda na sisi. Sisi tutakuja tukae na nyinyi hapa tupange siasa eh? Kwa sababu mimi hata 2032 nataka hata Musalia atoe jam mbele hata mimi niwe rais pia. Kama namna gani? Lazima a focus. Musalia get focus to the seat. Maneno ya Ruto hatutaki. Nikisema Ruto mnasema Riswa. Ruto! Ruto!